الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها الإخوة الكرام كما تلفو توا utangulizi katika darsa ya jana ya hadith vile vile tunapendelea kuanza na utangulizi mfupi katika darsa ya leo ya tafsir nao ni utangulizi wa kuwakaribisha katika silsila hizi za durus tunazoendelea nazo hapa za tafsir katika msikiti huu baada ya munasaba wa kukosekana kwa hizi darasa kwa masiku machache yaliyopita kwa sababu ambazo tayari tulikuwa tumewatajia na pengine wengine wenu waliweza kushiriki katika hizo dhurufu za kutokea kwa wageni na mambo mengine kama haya. Kwa hivyo kulipita mawiki kadhaa, baadhi ya ndugu zetu pengine walikuwa hawana habari, lakini hatukuweza kuwa na hizi durus hapa kwa sababu hizo ambazo tumezitaja na baadhi yake tumezieleza siku za nyuma. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi kwa kutuwezesha tena kwa mara nyingine kukutana hapa fi baitin min buyuti, ili tukisome kitabu chake na tuwe miongoni mwa wale wanaosoma Qur'ani tukufu na kuizingatia na kuifahamu maana yake. كتاب انزلناه اليك مبارك ليدبروا اياته وليتذكر اولو الالباب. tunaingia katika mada ya tafsir, tunaendelea kuanzia sehemu ambayo tumesimama ndani yake katika darasa ya pit iliyopita ya nyuma, na kwa sababu ya hii likizo fupi iliyotokea ya masiku kadhaa, pengine labda baadhi yenu mmesahau pengine tulisimama katika aya gani. Kwa wale miongoni mwenu ambao wanafuatilia maneno haya ya kielimu kwa makini, hasa wanaonukulu pengine au wanaofuatilia usajili, mnakumbuka kuwa tulisimama katika tafsir ya aya ya mwisho katika sura al-Baqara, ilikuwa ni aya ya 98, tafsiri ya aya ya 98 iliyo katika sura al-Baqara. Mada na maudhu' ya aya hizo 98 na 97 zilikuwa zinahusu mmojawapo wa mambo maovu au mambo ya kukeuka mipaka yaliyokuwa yakifanywa na Wayahudi, na hususan ilikuwa ni suala linalohusu kutoa maneno ambayo yalifahamika kuwa walikuwa wanampinga Jibril alayhi salam. Walimtuhumu Jibril na wakamkejeli na kumdharau malaika huyu mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, malaika mtukufu, bali ni mtukufu zaidi kuliko malaika wote. Paka Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu akampa sifa, akamwita ar-ruh, tanazzalu al-malaikatu war-ruhu fiha, kutokana na qaul ya mu'dham ahli tafsir kwamba ar-ruh hapa ni Jibril alayhi salam. Na kauli hii inajulikana na mashhur kati ya wanazuoni na watu wengi wanaijua. Kwa hivyo malaika mtukufu huyu Jibril alayhi salam, Wayahudi wakampiga vita na wakamtuhumu kwa maneno ambayo ni ya urongo. Na sababu kubwa ya kuwa na vita na Jibril ni kwamba wanasema huyu Jibril anatuletea adhabu na anatuletea mambo ya shida na tabu, hatuletei neema na baraka na mambo ya rahma kama vile yule malaika Mikail anayekuja na mvua. Kwa hivyo wakamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, sisi sababu kubwa inayotufanya tusikufuate ni kwa sababu malaika wako anayekushukia kwa wahi ni Jibril. Lau angelikuwa ni Mikail, sisi sote Wayahudi leo tungelikuwa ni wafuasi wako. Na kwa sababu maneno haya yalikuwa ni maneno ya batil na yalikuwa ni madai ya urongo, Allah subhanahu wa ta'ala kaya batilisha na akabainisha urongo wa Wayahudi katika Qur'ani tukufu kupitia kwa aya hizi. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qul man kana aduwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra
للمؤمنين من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فان الله عدو للكافرين. الله سبحانه وتعالى بعد هapo akachanganya malaika wake wote pamoja na huyo malaika Mikail waliemtaja na kudai kuwa ndiye malaika wao. Allah subhanahu wa ta'ala vile vile akamtaja, na sababu ya kumtaja Mikail ni kuonesha kuwa malaika yoyote mnayempiga vita, awe ni Jibril au ni mwingine, ni sawa sawa na kuwapiga vita malaika wote. Sasa baada ya kutubainishia Allah subhanahu wa ta'ala madai haya ya Mayahudi yaliokuwa ya urongo, na mojawapo wa sehemu walizokosea Mayahudi kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala makoseo makubwa au makosa makubwa, baada ya hapo Allah jalla jalalo anaendelea katika aya ambazo tutazisoma leo, aya 99 na aya 100 na aya 101. Katika aya hizi tatu Allah subhanahu wa ta'ala anarudi kuthibitisha kuwa madai ya bani Israel na Mayahudi kwamba waliokuwa nayo siku za nyuma na ahadi walizozichukua kwa Allah subhanahu wa ta'ala zote ni yote yalikuwa ni madai ya urongo, na ahadi hizo ambazo wamezichukua zote walizivunja. Ndio aya hizi zinaingia katika sehemu hii ili kuja kutupa sasa mukaddima au utangulizi muhimu ambao Allah subhanahu wa ta'ala atautaja baada ya maneno haya ya leo. Leo tunasoma tafsiri ya aya 99, 100 na 101. Na maneno haya ambayo tutayasoma ni utangulizi muhimu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatumia maneno haya kujenga hoja nyingine kubwa ambayo ameitumia kubatilisha yale mambo aliyofanya Mayahudi ambayo ni mambo ya uchawi. Sasa kabla hajaingia katika masuala ya uchawi walioyafanya waliofanya Mayahudi uchawi huo, na wakaenda wakausoma uchawi na wakaanza kuwafundisha watu uchawi, kuna utangulizi muhimu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anaubainisha katika surah al-Baqara ili tufahamu Mayahudi walifika vipi katika uchawi na waliingiaje katika uchawi ili hali waliteremshiwa Taurat. Ilikuwaje? Maladhi hasal hatta inharafu min التعاليم الموجوده في التوراه فدخلوا في تعليم السحر. ilikuwaje? Ndizo aya hizi sasa zinatubainishia na kutuwekea wazi sura hii ili tuielewe. Tunapofika katika aya 102 kuendelea mbele, watabau ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman, masala ya sihri, mtaelewa sasa kumbe haya masala ya sihri yalipoingia kwa Mayahudi yalitoka wapi. Paka wakati wa mtume alayhi salatu wa salam Mayahudi hao wakaendelea na sihir. Ndiyo maana unasoma katika sira kupitia kwa hadith zilizo sahih kwamba mtume alayhi salatu wa salam akafanyiwa uchawi, alirogwa, na aliyemfanyia uchawi huo na kumroga mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi man Yahudi. Ilitoka huko nyuma. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ile historia yao mpaka wakaingia vipi katika uchawi, mpaka akaja huyu laanatullahi ta'ala alayhi, tutamtaja kifika wakati wake alikuwa ni nani na alitoka wapi, mpaka akaja kamroga mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama jaa fi alhadith sahih. Tafsiri ya aya 99, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinat wama yakfuru biha illa alfasiqun. Walakat wao inajulikana katika lugha ya Kiarabu na nahau. Tunataja maneno haya kwa faida ya vijana wanaoelewa lugha ya Kiarabu au lugha ya nahau walioko hapa. Wao inajulikana kama ni atifa, kwa hivyo tunajua hiyo, tunakwenda mbele. Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajataja maneno yanayokuja mbele anasema laqad. Hii lam katika laqad, kitizama msahafu, wanazuoni wa lugha ya Kiarabu na tafsiri wanasema al-lam muti'atun lilqasam al-mahdhuf. Hii lam imeingia kuonesha ishara kwamba kuna kiapo ambacho hakikutajwa, kiko lakini hakikutajwa. Katika lugha ya Kiarabu ya nahwu wanasema, wanazuoni wa nahwu, kitu ambacho kiko lakini hakikutajwa wanasema mahdhuf au muqaddar.
Sasa hapa kuna kasam, kuna kiapo. Lakini ukiangalia aya, huo ni wewe kiapo. Kiapo kime hakikutajwa, na huo ni uslub miongoni mwa asalib za lugha ya Kiarabu, uslubul ijaz. Kisha ishara au badala yake kile kiapo kikaingia lam. Ndio maana wanazuoni wa lugha ya Kiarabu ya nahwu wanasema al-lam, ukija katika masala ya i'rab unasema al-lam muti'atun lilqasami al-mahdhuf. Hii lam ni ishara ya kuonesha kuwa kuna kiapo hapa ambacho hakikutajwa, sawa sawa na kusema wallahi laqad. Kwa hivyo hii ni ishara kuonesha kuwa maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala atakayoyataja anayatilia mkazo ya aina ya kwanza ya mkazo au taakid ni al-qasam, kwa sababu kitumia kiapo ni mojawapo wa njia ya kutilia maneno yako mkazo. Ukitaka kutia maneno yako mkazo au taakid, min baini al-asalib al-ma'rufa fi taakid al-kalam minha al-qasam. Miongoni mwa mambo yanayotia mkazo katika maneno unapozungumza na mwenzio unatumia qasam. Ukisema wallahi, yule anayekusikiliza anajua maneno haya ni maneno mazito na ni maneno ya ukweli, sababu umetumia qasam. Sasa hutumii qasam isipokuwa maneno yanayokuja ni maneno muhimu. Kwa hivyo, kwanza Allah subhanahu wa ta'ala maneno haya anayatilia mkazo kwa kiapo, kiapo ambacho hakikutajwa, hakikutajwa katika aya hii, na huu ni uslubu wa balagha na uslubu wa nahwu, unajulikana katika lugha ya Kiarabu, na aya zingine nyingi ziko ndani ya Qur'ani ambazo ndani yake qasam inakuwa mahdhuf, inabaki lam peke yake. Hii lam katika lugha ya Kiarabu inaitwa muti'atun li al-qasam al-mahdhuf. Halafu baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala katumia qad. Na qad ni harufi nyingine ambayo vile vile inatumiwa kutilia mkazo. Qad katika lugha ya Kiarabu inakuja kwa maana mbili. Maana ya kwanza tahqiq na taakid. Ukitaka kutilia mkazo katika maneno unayozungumza unaweza kutumia qad. Na qad ya pili inakuja kwa maana ya taklil. Yani inawezekana, yaweza iwe na yaweza isiwe, ihtimal qad. Sasa katika lugha ya Kiarabu wanazuoni au wataalamu wa lugha ya Kiarabu wakatuwekea baadhi ya alama ambazo ukizitumia unaweza kujua kwa urahisi hii qad ni ya tahqiq au ni ya ihtimal ya taklil, ili usiweze kuzichanganya ukachukua qad ya tahqiq ukaenda ukaifasiri kuwa ni qad ya ihtimal na taklil, au ukatumia qad ya taklil ukatafsiri katika qad ya nini, ya taakid na tahqiq. Alama yake ni kama ifuatavyo, sikizeni kwa makini. Alama ya qad kwamba inakuja kwa tahqiq na taakid, iangalie fi'li inayokuja baada ya qad. Ikiwa ni fi'li madhi, basi hiyo qad ni tahqiq ya mkazo kwamba hakika hakuna shaka ndani yake. Fi'li ikiwa inayokuja ni fi'li madhi, mfano qad aflaha almu'minun, qad aflaha المؤمنون. أفلح فعل ماضي أو فعل مضارع أو فعل أمر؟ فعل ماضي. sasa فعل ماضي imekuja baada ya qad ni alama na ishara kuwa qad hapa imekuja kwa maana ya tahqiq, hakika wamefaulu waumini. Waumini gani? alladhina hum fi salatihim khashi'un, akataja sifa zao. qad aflaha man zakaha wa qad khaba fi'l ماضي. aflaha fi'l ماضي, khaba fi'l ماضي, hakika amefaulu yule atakayetakasa nafsi yake, na hakika amekula hasara man dasaha, yule ambaye ataichukua nafsi yake na kuitokomeza katika maangamivu. Lakini ikija baada ya qad fi'lu mudhari katika matumizi ya kawaida, alafu nitawaambia kwa nini nasema matumizi ya kawaida. Katika matumizi ya kawaida ya kilugha, ukiona qad imekuja baada yake fi'lu mudhari, hiyo si qad ya tahqiq. Hii sasa inaitwa qad ya nini? Ya ihtimal. Unaweza kusema katika lugha ya Kiarabu qad yanjahu alkaslan, qad yanjahu alkaslan, anaweza kufaulu kijana au mwanafunzi mvivu, anaweza kufaulu. Ina maana kwamba anaweza kufaulu na anaweza kuanguka. Vipi mwanafunzi mvivu anaweza kufaulu? Akitumia guessing power, akitumia guessing, hasa katika mitihani ya leo hii ya A B C D, wachagua A B C paka mwisho, atafaulu. Akiangalia hivi anapata 80%, lakini hajui lolote. Kaslan,
كيف نجح؟ لانه خمن الليجس alitumia takhmin. Kwa hivyo tunasema katika lugha ya Kiarabu qad, tunasema najaha au yanjahu, qad yanjah. Sasa kwa nini tumetumia fi'l mudhari? Kwa sababu hii qad ni qad ya ihtimal, inaweza na isiweze kuwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatumia qad katika aya hii. Tuangalie fi'l inayokuja mbele yake, madhi au mudhari? Fi'l madhi. Wa laqad anzalna, anzalna ni fi'l madhi. Kwa hivyo hii ni qad ya tahqiq. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika ibara hii na katika aya hii anatumia taukid ya aina mbili, kwa sababu maneno yanayokuja ni maneno muhimu na ni maneno ambayo hayana shaka ndani yake, na Allah jalla jalalu anataka kuyatilia mkazo. Kwa hivyo kwanza anatumia allam almuti'atu lilqasami almahdhuf, thaniyan anatumia qad ya tahqiq. Limadha? Lilihtimami bima sayati, kwa sababu ya kuonesha umuhimu wa maneno yanayokuja. Kisha anasema anzalna ilayka ayatin bayinat, hakika tumekwisha kuteremshia ya Muhammad sallallahu wa salamu alayhi ayatin bayinat, aya ambazo ziko wazi. Hii aya ya 99 wanazuoni wa tafsir wanatutajia kuwa ina sababu yake ya kuteremka, haikushuka hivi hivi. Hii kwa sababu kuna jambo ambalo limetokea likapelekea aya hii kuteremshiwa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wa salam. Anataja sababu hii mwanachuoni al-mufassir, Sheikh al-mufassirin, Imam al-mufassirin Ibn Jarir al-Tabari rahimahullah ta'ala, kupitia kwa sanad yake yeye mwenyewe, inayokwenda sanad hiyo mpaka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Anasema jaa rajulun ila nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, alikuja bwana mmoja myahudi kwa mtume sallallahu alayhi wa sallam, jina lake aitwa Abdullah ibn Suriya al-Fitaimi, Abdullah ibn Suriya, huyu myahudi alikuja kwa mtume alayhi salatu wasalam, hajaslimu, kwa sababu iko riwaya nyingine ingawa ina ikhtilaf kati ya wanazuoni kwamba alislimu baadaye, kama vile Abdullah ibn Salam naye alikuwa ni myahudi kisha kaslimu, na huyu naye alislimu au la. Almuhim alikuja akamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, ma jitana bi shay'in na'rifu, wewe hukutujia kwa kitu chochote ambacho sisi twakijua, wama anzala Allahu alayka min aya nattabi'uka biha, wala hakuna aya yoyote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuteremshia ambayo iko wazi sisi tuweza kukufuata, hukutuletea kitu chochote ambacho na'rifu twakijua, wama anzala Allahu alayka min ayatin bayyina nattabi'uka biha, wala hukutuletea aya yoyote ambayo iko wazi sisi kupitia kwa aya hiyo na alama hiyo tuweza kukufuata. Huna, amwambia Muhammad sallallahu wa salamu alayhi. Anasema Ibn Abbas, fa anzala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremsha aya hii kumjibu huyu Abdullah, huyu myahudi aitwa Abdullah ibn Suriya, mtume alayhi Allah jalla jalalu kupitia kwa Jibril akamteremshia mtume wake alayhi salatu wasalam wahi jawaban li hadha zam albatil, jawabu ya haya madai ya batil ya urongo kupitia kwa huyu bwana myahudi. Ndipo akaambiwa laqad anzalna ilayka ayatin bayinat, kwa ta'kid, ta'kid ya qasam na ta'kid ya tahqiq ambayo kupitia kwa harfu ya qad. Halafu tukiingia katika matamshi yanayofuata mbele, Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad anzalna ilayka ayatin. Ayatin katika lugha ya Kiarabu, baada ya kujua sababu ya aya hii vipi imeshuka, sababu yake ndio hii ambayo tumeitaja kupitia kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu au radhiyallahu anhuma, yeye pamoja na babake ametaja Ibn Jarir al-Tabari katika tafsiri yake. Tuje katika tamko la ayat. Ayat ni jamu ya aya, na aya maana yake ni alama. Aya maana yake ni alama katika lugha ya Kiarabu. Zakaria alipobashiriwa kwamba atapata mtoto akamwambia Mola wake, qala rabbi ij'alli aya, ewe Mola nijalie aya. Aya nini? Alama, nipe alama ambayo nitajua kupitia kwa alama hiyo kwamba mimi nitapata mtoto. Idhan al-aya maanaha al-alama. Hapa katika aya hii tunapata na kufahamu ya kwamba aya inatumika katika Qur'ani tukufu kwa maana mbili.
au inakuja kwa njia mbili. Maana ya kwanza ya ayat katika Qur'ani tukufu au aina ya kwanza ya ayat fi Qur'ani al-Karim, al-ayat al-kauniyya. Wa an-naw'u thani min al-ayat fi Qur'ani al-Karim, al-ayat ash-shar'iyya. Hii ni faida ya kwanza muhimu, ichukue kutokana na neno ayat. Kwa hivyo ukisoma Qur'ani ujue kuna ayat aina mbili zinakuja ndani ya Qur'an. Ayat aina ya kwanza ni ayat kauniyya, na aina ya pili ni ayat shar'iyya. Ayat kauniyya hiya jami'u makhluqatillahi azza wa jall ad-dallati ala wahdaniyyatihi wa qudratihi wa jabarutihi. Ni vile viumbe vyake vyote Allah subhanahu wa ta'ala alivyo viumba, ambavyo tuvijua na vingine tuvijui, tuvitambua na vingine hatuvitambui. Subhanalladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tumbitu al-ardhu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Na kuna viumbe vingine vingi ambavyo hatuvijui sisi, vingi sana, tunavyovijua sisi ni vichache. Sasa hivi viumbe vyote Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi ni ayat, alama za kuonesha bi anna Allah azza wa jall wahidun la sharika lah, yuko wa annahu subhana huwa alwahid almustahiq lilibadati wahda. Hizi aya zinaitwa ayat kauniyya, na aya Allah subhana wa ta'ala amezitaja ndani ya Qur'an kutumia neno ayat. Soma ndani ya Qur'ani aya mbalimbali, inna fi khalqi samawati wal ardh, آل عمران مشو مشو, إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. كيف كتمية نينو آيات؟ آية زيبي إذن آيات كونية سبب متاجة الليل أكتاجة النهار كتك كليكو بشانا كومشانا نوسيكو ندانياك كنا ألامة كوالي وليو ناكيلي نفهم. نا آية زنجين نينجي, ومن آياته أن خلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا اليها ومن اياته خلق السماوات والارض ومن نيجي katika Qur'ani tukufu. Hizi zinaitwa ayat madha kauniyya. Alafu tuna ayat shar'iyya ndani ya Qur'an. Ayat shar'iyya hiya shari'atullah azza wa jall wa ahkamu, ni sharia za Allah jalla jalalu na hukumu zake zilizopitia kwa wahi wa Jibril ambao ameshuka nao kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, almunazzali ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam biwasitati Jibril. Ni zile aya zilizotoka kwa Allah jalla jalalu, maneno yake aliyoyatamka kumtamkia Jibril, na Jibril baada ya kusikia maneno haya akayabeba kwa amana, akaja nayo paka kwa mtume alayhi salatu wasalam, akamteremshia kuwa ni wahi. Hizi zinaitwa ayatun shar'iyya, ndizo hizi ambazo zimetajwa sasa katika aya hii. Kwa hivyo hii aya inatugusia kwamba kuna ayat aina mbili, na ayat iliyokusudiwa katika aya hii ya 99 suratul Baqara, ayat kauniyya au shar'iyya, ayat shar'iyya. Wa laqad anzalna ilayka ayat, yani shar'iyya. Kwa sababu gani tumejua kwamba ni shar'iyya? Tunasema bayyinat. Allah subhanahu wa ta'ala amezisifu aya hizi kuwa ni bayyinat, ziko wazi. Na tuna aya zingine nyingi ndani ya Qur'ani ambazo zimekuja ndani yake sifa za bayinat zinazotufahamisha kuwa ukiona ayat pamoja na bayinat jua ni ayat shar'iyya. Kwa mfano tunasoma ndani ya Qur'an, bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utu alilm. Tunajua kuwa hizi ni ayat shar'iyya. Wa laqad anzalna ilayka ayatin bayinat. Jawabu hiyo anajibiwa yule Abdullah aliyekuja kusimama na kumkejeli mtume alayhi salatu wasalam na kumpa maneno ya ukosefu wa adabu na madai ya urongo. Atamwambia Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma jitana bi shay'in na'rifu wa ma anzala Allahu alayka min ayatin bayyina natabi'uka biha. Jawabu inatoka min fawqi sab'i samawati. Wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinat, akasomewa akiwa yasikia. Kanyamaza kimya. Sasa jawabu yake bado haijafika, inakuja sasa jawabu yake mwisho aya hii, wama yakfuru biha illa alfasiqun. Sasa hoja aliyosimamisha huyu Abdullah juu ya mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni kwamba hakuteremshiwa aya bayina. Allah subhanahu wa ta'ala anabatilisha hoja hii kwa kumwambia mtume wake
kwamba ayat bayinat zimeshuka, lakini tatizo ni kwamba wale ambao wanazokufuru aya hizi ni watu mafasik, kama huyu aliyesimama kusema maneno haya. Kwa basi kwamba hazikushuka, zimeshuka, na ziko ayat bayinat ameteremshiwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ziko wazi, lakini tatizo ni kuwa watu wamezikufuru hawa Mayahudi, na kwa sababu ya kukufuru hizo kukufuru aya hizo wakawa wao ni miongoni mwa watu mafasik. Tamkola wama yakfuru biha illa alfasiqun, imekuja yakfuru fi'lu mudhari. Wanazuoni wa balagha wanasema imekuja hii sigha ya mudhari lidalalati ala tajaddudi walistimrar, kuonesha kwamba kazi hii na jambo hili la kuzikanusha aya za Allah subhanahu wa ta'ala na kuzikufuru si kazi ambayo itatokea mara moja, wala si jambo ambalo limetokea mara moja na litakwisha litasimama. La, ni jambo ambalo lilitokea tangu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati wake aya zikakufurishwa na aya zikakanushwa za Allah azza wa jalla, na jambo hilo litaendelea. Ndio ikaja sigha ya yakfuru badala ya sigha ya kafara, sababu kukanusha kushatokea, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakusema na wale waliozikanusha ni watu mafasik. La, alisema wama yakfuru biha. Kwa hivyo yakfuru imeingia katika aya hii kwa sababu ya msingi na kwa hikma nzito ya balagha na hikma nzuri ya i'jaz ya Qur'an, ili kuonesha istimraria na ili kuonesha tajaddud. Jambo hili litatokea katika fi kulli asrin wa fi kulli fatra wa fi kulli zaman hatta qiyami saa, baka ije siku ya kiyama. Lazima kutatokea wakati na kipindi na fatra na asr min al-usur, watu ndani yake watakufuru aya na alama za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ziko wazi, wako au hawako, wako. Na kila siku wanatokezea, kila siku wanatokezea watu ambao wanazikufurisha na kuzikanusha aya ziko wazi za Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu, pamoja na kuwa baadhi yao au wengi wao au hata wote wana yakini katika nafsi zao kwamba aya hizi hazitoki kwa mwanadamu, wala haziwezi kuwa aya hizi na maneno haya ni maneno ya bashar, maneno ya mwanadamu. La, hasha wa kalla, mustahil. لا يمكن ان تكون هذه الكلمات ان تكون هذه الايات ان يكون هذا الكلام كلام الله يكون هذا الكلام كلام بشر حيوزكان. لكن كما اللي وسمى الله عز وجل جو يا قوم موسى كنا فرعون وجحدوا بها ها بعدين واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا ولذكنوشا علامه ذا موسى عليه السلام ومعجزاته pamoja na kuhakikisha katika mioyo yao kwamba haya aliyokuja nayo Musa ni ya kweli. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema hapa wama yakfuru biha illa alfasiqun, hakuna wanaoikanusha aya hizi za Allah subhanahu wa ta'ala zilizo wazi isipokuwa watu mafasik. Fasiqun ni jamu ya fasik, na fasik ni ismu fa'il inayotokana na fi'lu madhi ambayo ni fasaqa. Fasaqa katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kharaja an shay'in, mtu aliyetoka kutoka kwenye kitu fulani, huyo katika lugha ya Kiarabu aitwa unasema fasaka. Tende katika lugha ya Kiarabu, Waarabu wana katika kutumia matamshi haya au lafzi hii ya fasaka kuhusu tende, wanasema fasaqati at-tamra, tende ingiwa na fi'li hii ya fasaka. Sasa unatafsiri vipi maneno haya? Waarabu wakisema fasaqati tamra, maana yake kharajat an qishratiha, tende imebambuka kutokana na kile kigozi chake au ile ngozi yake ikatoka. Ikitoka kutokana na ile ngozi yake qishra, hii fi'li ya tende kutoka katika kwa njia hii na namna hii, wanasema Waarabu fasaqat at-tamra. Ndipo mwanadamu akaitwa fasik kwa sababu ametoka katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mwanadamu anaitwa fasika au fasik li khurujihi an madha, li khurujihi an ta'ati Allah,
kama vile tende inapopasuka inatoka katika kigozi chake. Waarabu wanasema fasaqati tamra, yule panya huitwa katika lugha ya Kiarabu fuisika. Aitwaje? Fuisika, yani fasaqatil fa'ra. Limadha? Lianaha kharajat min juhriha, ametoka katika ile tundu yake. Hutoka hivi akachungulia chungulia kisha karudi, utoka akarudi, fasaqat min juhuratiha au min juhriha, akaitwa fuisika. Kwa hivyo fasaq katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kutoka. Mtu huitwa fasiq kwa sababu ametoka katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sikizeni kwa makini maneno haya mazito na maneno muhimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja katika aya, kwa makini kabisa, ili usipate kuchanganya haya maneno katika aya zingine na katika fahamu yako. Sikiza kwa makini, fungua ubongo wako kwa vizuri. Aya hii ukiitizama ikiwa iko mbele ya msahafu wako, utaona kuwa Allah jalla jalalu amechanganya sifa ya yakfuru na sifa ya fasaka kwa njia na kwa namna ambayo inatufahamisha kuwa kafir ni fasik na fasik hapa ni kafir. Sio kama tuko pamoja ikhwan, sikizeni maneno haya kwa makini. Hii aya inatupa ishara na maana inayotufahamisha kuwa anayekufuru aya za Allah subhanahu wa ta'ala ni fasik. Kwa hivyo kafiri hapa ni fasik, na fasik katika aya hii ni kafiri. Kafiri, ukafiri na ufasik ni mtu mmoja. Hii ina maana gani na inatupa faida gani katika aya hii, ili sisi tuwe na tadabbur tunaposoma aya za Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an? Faida yake ni kama ifuatavyo. Aya hii imekuja kwa hii sira na imekuja kwa huu mfumo ambao umeusikia, ili Allah subhanahu wa ta'ala atupe ishara kwamba kuna ufasik daraja mbili. Ufasik uko katika daraja mbili. Daraja ya kwanza ya ufasik ni al-fusuq al-mukhrij min al-milla al-mukhrij min al-islam, ni ufasik unaomtoa mwanadamu katika Uislamu, na ufasik huo unakuwa sawa sawa na ukafiri. Kisha kuna ufasik aina mwingine ambao ndani yake ni kutoka katika taa ya Allah azza wa jalla, lakini haumtoi mwanadamu katika Uislamu na katika mila ya Uislamu. Tuko pamoja ikhwan? Sasa mfano wa ufasik ambao unaomtoa mwanadamu katika mila ya Uislamu ni aya hii, wama yakfuru biha illa alfasiqun. Tushike aya nyingine katika sura al-Baqara ili fahamu yako ipate kuwa nzuri zaidi juu katika masuala haya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wama yudhillu bihi illa fasiqin. Kina nani hao? Alladhina, sikiza sifa ya fasiqin, alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ard. Sifa tatu. Hao ni kina nani sasa? Hao ni makafiri. Kwa hivyo ufasiq huu ni ufasiq unaomtoa mtu katika Uislamu, daraja ya kwanza ya juu. Tuko pamoja ikhwan? Chukua aya nyingine ya tatu ili fahamu yako ipate kuwa nzuri zaidi katika masala haya. Aya nyingine ya tatu inayokufahamisha kwamba kuna ufasik huu wa aina ya juu ambao al-yukhriju al-insan al-muslim min al-islam wa min al-milla, Allah subhanahu wa ta'ala anasema aya ifuatayo. Isikize kwa inasomwa na maimamu mara nyingi alfajiri ya siku ya Ijumaa. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan. Katika lugha ya Kiarabu ya balagha hii inaitwa muqabala. Allah subhanahu wa ta'ala anataja vitu viwili ambavyo ni moja ni opposite ya nyingine, moja imekabiliana na nyingine. Sasa ametaja mu'minan katika lugha ya kawaida yangu mimi na wewe nje ya Qur'ani,
utasema ilikuwa hapa kibalagha aseme afaman kana mu'minan kaman kana kafiran, tamam. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ma qal afaman kana mu'minan kaman kana kafiran, alisema afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan, kutupa ishara ya kwamba kuna ufasik ambao unampeleka mtu katika daraja ya ukafiri. Kwa hivyo fasiqan hapa ni sawa sawa na kusema kafiran, sababu imekabiliana na sifa ya mu'min. Hivyo hii ni daraja ya juu ya kwanza ya ufasik. Daraja ya pili ya ufasik ni ufasik ambao la yukhrijul insana min al-islam, ni ufasik ambao haumtoi mtu katika Uislamu, anabaki kuwa ni Muislamu lakini ni fasik. Ni fasik kharaja an ta'ati Allah azza wa jalla, ametoka tu katika taa ya Allah azza wa jalla lakini bado hajakuwa kafiri. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatutajia katika Qur'ani aya ambazo zinatupa ishara ya maana hii. Wapi? Tubakie hapa katika suratul Baqara mbele, lakini twende kule mwisho mwisho kabla ya juzuu ya 3. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi atwali ayatin fil Qur'an ayati ad-dayn. Yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala wala yudarra katibun wala shahid. Wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum wattaqullaha wa yu'allimukum Allah. Na wala asidhuriwe mwandishi wala shahidi wa deni, asidhuriwe. Na atakayemdhuru mwenye kuandika deni na mwenye kushuhudia deni, basi huo ni ufasik. Lakini hal hadha alfusuq mukhrij min almilla, mukhrij min alislam? La, la yukhrij min alislam. Tuko pamoja ikhwan? Kwa hivyo hii aya pamoja na aya zingine kama ile iliyotajwa katika suratu Nur pale mwanzo mwanzo katika safha ya kwanza kuhusu masala ya ushahidi, Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia kupitia kwa aya hizi kwamba kuna daraja mbili za ufasik. Kuna ufasik ambao unamtoa mwanadamu katika mila ya Uislamu, katika mila ya katika aqida ya Uislamu moja kwa moja, fayusbihu al-insanu kafiran, na aya tumezitaja. Na kuna ufasik aina mwingine ambao Muislamu anabakia kwa ni Muislamu lakini ametoka katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni faida ya kwanza. Faida ya pili ambayo tuitaja, ili faida hii ya kwanza ipate kukamilika, upate kuwa na ufahamu kamili kuhusu masala ya ufasik. Ufasik ni miongoni mwa madhambi, la shak ni miongoni mwa mambo yanayofanywa inayokhalif au kutoka katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ufasik wenyewe huu Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja katika sura nyingine kwa namna nyingine. Sikiza hii tabiri ya Qur'an, ni tabiri muhimu na ni tabiri nzito na ni tabiri iliyobeba i'jaz ya Qur'ani ya balagha ambayo inamwezesha mwanadamu kutadabbar maneno ya Allah jalla jalaluhu anapoyazungumza inabeba maana gani. Ndani ya suratul Baqara hii Allah subhanahu wa ta'ala amechanganya kafiri na ufasik pale pamoja, akasema wama yakfuru biha illa alfasiqun, yani wale wanaokufuru aya hizi zilizo wazi ni mafasik. Kwa hivyo fasik hapa ni kafiri, kafiri hapa ni fasik. Huyu ni mtu mmoja. Lakini kuna sura nyingine ambayo ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala vile vile amejumuisha baina ya ukafiri na baina ya ufasik, lakini akatumia harfu ya wawu. Harfu ya wawu katika lugha ya Kiarabu inapoingia katikati ya maneno, sio mwanzo. Mwanzo maneno inakuwa ni harfu atfu wakati mwingine, lakini katikati ya maneno inabeba harfu atfu pamoja na maana nyingine. Na maana nyingine ni maana inayoitwa katika lugha ya Kiarabu mughayara. Mughayara yani kubadilisha maana, maana hii sio maana hii. Nikisema katika lugha ya Kiarabu jaa almuallimu wa tilmidh, amekuja mwalimu na mwanafunzi. Nimetumia wao. Kwa nini nimetumia wao? Kwa sababu hii wawu atfu inanijulisha mimi katika lugha ya Kiarabu kwamba mwalimu si mwanafunzi na mwanafunzi si mwalimu. Hao ni watu wawili tofauti. Siwezi kusema katika lugha ya Kiarabu, haitakuwa sawa nikisema jaa almuallimu walmuallimu, utakuwa umekosea.
na hii lugha inakuwa ni lugha ambayo imevunjika, imeporomoka katika lugha ya Kiarabu. Nyinyi mnasema katika matamshi ya kawaida broken grammar, ndio hii lugha ya Kiarabu ambayo imeporomoka. Wewe ukisema jaa al-muallim wal-muallim, unasema jaa al-muallim wa tilmidh. Limadha? Kwa sababu wao ukitumia katika lugha ya Kiarabu taqtadhi al-mughayara, lazima anayetajwa baada ya wao sio yule aliyetajwa nyuma, ni watu wawili tofauti. Ukitaka kusema jaa al-muallim wal-muallim, Mwarabu anakuambia sema jaa al-mualliman. Tamam. Sasa imekuja hapa katika sura nyingine ambayo ni suratul hujurat, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walakinna Allaha hababa ilaykumul imana wazayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Kwa hivyo hapa katika aya hii ndani ya suratul hujurat Allah subhanahu wa ta'ala kataja ukafiri na kataja na ufasik, lakini kutumia kwa harfu wawu, na harfu wawu inatutambulisha katika lugha ya Kiarabu na kutujulisha kuwa ukafiri sio ufasik. Ikhwan, sijui tuko pamoja sote katika ukurasa huu ama pengine baadhi yenu mmepotea. Tuko pamoja ikhwan? Hai. Hivyo aya hii katika suratul hujurat inatupa sasa maana nyingine tofauti na ile maana iliyo katika sura tu al-Baqara hii ambayo tumesoma aya 99. Hii katika suratul hujurat inatuambia kwamba ukafiri ni tofauti na ufasik. Vipi? Kwa sababu kumeingia wao, na wao ni maana yake katika lugha ya Kiarabu ghaliban inakuja kwa maana ya mughayara, yani ukafiri sio ufasik na ufasik sio isyan. Haya ni lafzi tatu hizi tofauti, yote ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayapendi na hayataki. Ndio maana amesema wala wakaraha ilaikum, yote haya Allah subhanahu wa ta'ala hayataki, lakini ni tofauti. Ukafiri tofauti na ufasik, na ufasik ni tofauti na isyan. Kwa hivyo aya hii iliyokuja katika suratul hujurat inatupa maana nyingine, na maana nyingine iliyokuja katika suratul hujurat, faida nyingine tofauti na hii iliyo katika suratul baqara, faida iliyo katika suratul hujurat ni kutubainishia ya kwamba madhambi yana daraja mbalimbali, na miongoni mwa daraja za madhambi ni daraja tatu muhimu. Madhambi ni daraja tatu. Daraja ya juu ya kwanza ya madhambi ni madhambi ya ukafiri, yani madhambi ambayo yanamtoa mtu katika nini, katika ukafiri, hasa madhambi ya akida, hasa madhambi ambayo yanahusiana na na masala ya iman, madhambi ambayo yanamfanya mtu atoke kabisa katika Uislamu, kama vile tarku salah kulliyatan, kama vile istihza bi ayati Allahi wa rasuli, kama vile kutoamini baadhi ya arkan al-iman, kama vile kutoamini baadhi ya arkan al-islam. Haya ni madhambi ya ukafiri. Chini ya madhambi ya ukafiri kuna madhambi ambayo yanamtia mtu katika ufasik, na madhambi haya wanazuoni wanasema ni madhambi ya kabairu dhunub. Madhambi ya kabairu dhunub yanaitwa fisq au fusuq. Mfano al-kadhib, urongo, min kabairi dhunub. Az-zina, min kabairi dhunub. Shurbul khamr, min kabairi dhunub. Shahadatu zur, min kabairi dhunub. Zote hizi ni kabairu dhunub. Ndiyo maana ukisoma Qur'ani wakati mwingine utaona limetumika neno ufasik kukabiliana na kabairu dhunub. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hii suratul hujurat, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in. Wanazuoni wa tafsir wengi wao wakasema maana yake aya hii, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum kadhibun. Kwa hivyo ufasik hapa maana yake ni urongo. Tuko pamoja ikhwan? Wa man lam yatub fa ulaika humul fasiqun. Wanazuoni wa tafsir wanasema fa ulaika humul kadhibun, kwa sababu ufasik hapa umekusudiwa ndani yake madhambi ya urongo. Limadha? Kwa sababu al-kadhib wa shurb al-khamr wa zina wa shahadat az-zur wa mithl hadhihi adh-dhunub kaba'ir. Haya ni madhambi makubwa.
madhambi haya makubwa katika lugha hii ya Qur'an yamewekwa katika daraja ya ufasik. Chini ya daraja ya ufasik kuna madhambi ya daraja ya tatu ambayo yanaitwa isyan. Na isyan ni madhambi ambayo hayaingii mara nyingi chini ya kabairu dhunub. Ni madhambi ya kawaida, madhambi madogo madogo yanaitwa isyan, isipokuwa ikiwa yale madhambi madogo yamekuwa kwa kuendelea. Yakiwa kwa kuendelea, madhambi madogo yanageuka sasa kutoka kwenye kuwa ni madhambi madogo sagairu dhunub, yanapanda paka yanakuwa katika madhambi ya ufasik. Nwasil baada al-adhan inshallah. Kabla ya kwenda mbele katika tafsiri ya aya hii na kukamilisha kuingia katika tafsiri ya aya inayofuata, kuna nukta ambayo ilikuwa nimeishiria katika maneno yaliyopita tulipokuwa tunazungumza masala ya kilugha, kisha kuna maneno nikayataja nikasema baadaye nitawaeleza kwa nini, nayo ni kuhusu masala ya qad. Nikamwambia qad inapokuja baada yake fi'lu mudhari, nikasema katika matumizi ya kawaida yetu, kisha nikamwambia nitawaeleza kwa nini tunasema katika matumizi ya kawaida. Ilikuwa madhumuni na lengo ni kwamba niliposema kwamba katika matumizi ya kawaida, lengo lake ni kuwa au makusudio ni kuwa tofauti na matumizi ya Qur'an. Katika matumizi ya Qur'an kuna uslubu mwingine unaofuatwa au aliouchagua Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu masala ya qadar. Ndio nikamwambia katika matumizi ya kawaida, katika sisi tunapotumia lugha ya Kiarabu tunasema qad yanjahu al-kaslan, qad yafuzu al-jahil au shay min hadha al-qabil, katika maneno kama haya ya kawaida. Lakini ukija katika maneno ya Qur'an na uslubu wa Qur'an, hii kaida haisimami hivi ilivyo, inatofautiana kwa sababu Qur'ani tukufu ina balagha yake na ina uslubu wake ambao ni tofauti na uslubu wa bashar na uslubu wa kibinadamu. Ndio maana Qur'ani tukufu ikawa ni umda katika masala ya lugha na kaida za lugha ya Kiarabu. Na makusudi ya maneno haya ni kuwa au miongoni mwa tofauti zilizoko katika kutumia qad na fi'lu mudhari ni kwamba Qur'ani inatumia qad pamoja na fi'lu mudhari, lakini sio kumaanisha taklil au si kwa maana ya ihtimal kama tulivyotaja. La, kaida ya Qur'ani hapa inakuja tofauti. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika Qur'ani aya takriban 2 au 3 au zaidi, qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha, qad ya'lamu Allahu almuhawwiqina minkum والقائلين لاخوانهم هلم الينا. na aya zingine kama hizo, unaona kwamba ni qad imekuja hapa baada yake fi'lu mudhari. Kwa hivyo usije ukasema hii madam imekuja baada yake fi'lu mudhari hapa maana yake ni ihtimal au taqlil. La, hii kaida yake mbali, ikifika wakati wake inshallah, sioni sidhani kama leo wakati tunaturuhusu, kama wakati tunaturuhusu tutaweza kuwaelezea inshallah, lakini mazungumzo yake ni marefu kidogo sababu lazima tupite katika mlango mmoja ndipo tuje hapa. Sasa tujifungue mlango mwingine wa nahwu, lakini kama mnaniruhusu kiwakati tutapita huko, lakini napendelea zaidi tukamilishe aya hii tulionayo siku nyingine inshallah, ili tusitoke katika mada kaingia sana katika masala ya nahwu, tumalize mada tulionayo hii katika tafsiri ya aya hii. Tukiwa na wasaa au wakati wa ziada tutarudi hapa katika masala ya qad ya'lamu Allahu al-mu'awiqina minkum au qad ya'lamu Allahu alladhina yatasalluna minkum liwadha. Allah subhanahu wa ta'ala amekamilisha hii aya kwa kusema wa ma yakfuru bifasiqun. Tumetoa faida mbalimbali inayohusiana na aya hii, na kwanza kutumia fi'lu mudhari yakfuru, na pili katika tamko la fasiqin wa alfasiqun. Na hii fasiqun tumeeleza maana yake kwa kirefu kwamba ni jamu ya fasiq, na fasiq ni ismu fa'il imetokana na kadha wa kadha wa kadha paka mwisho maneno ambayo tumeeleza kwa kirefu kama mlivyosikia. Kisha maneno haya yakatupeleka katika faida nyingine muhimu ndani ya Qur'an. Tukapata kuelewa kwamba fasik kumbe ina daraja mbili. Kuna daraja ya ufasik ambao unaumtia mtu katika ukafiri na kumtoa kabisa katika Uislamu, na kuna daraja nyingine ya pili ya ufasik ghair al-mukhrij min al-milla ambao unambakisha Muislamu katika Uislamu lakini anakuwa ni fasik. Hata wakati mwingine Muislamu anapofikia daraja ya kuwa ni fasik yakunu faqidan lil ahliya, anakosa kuwa
ni ahlan li ba'dhi al-umur, yani kusema faqid ahliya katika lugha ya fiqhi wanakusudia kwamba muislamu huyo kuna mambo mengine hawezi kuyatekeleza. Kwa mfano, baba ni waliyu al-amr wa nyumba juu ya watoto wake mpaka katika masuala ya ndoa, lakini si baba yote. Inaangaliwa, je, huyu baba ametimiza yale masharti ya yeye kuwa baba au la. Kuna mababa wengine kweli ni baba, babake mzazi, babake mtoto wa kike, lakini kulingana na sheria inapofika wakati wa yule mtoto wa kike kuozwa, yule baba huwa habebi sifa ya kuwa ni baba anayeweza kuchukuliwa idhini yake. Kwa nini? Kwa sababu faqada ahliyatahu, amekosa kule kuwa baba msimamizi wa mtoto wa kike ambaye inaweza kuchukuliwa idhini yake juu ya mtoto wake wa kike. Limadha? Liannahu fasiq. Baba yote akifikia katika daraja ya ufasiq, akiingia katika ufasiq, ametoka katika ahliya ya kuwa baba, hata idhini yake haitambuliki kwamba yeye ni baba juu ya mtoto wake wa kike. Mathalan, ab baba sharib khamr biidman wastimrar, mnywaji tembo mlevi tena kwa kuendelea mpaka watoto wanamjua. Hal mithlu hadha al-ab, baba sample hii, yukhadh idhnu li walayati binti au fi walayati binti? Aljawab la. Inachukuliwa idhni ya baba sampuli hii katika wilaya ya mtoto wake wa kike fi nikah? Jawabu la, haichukuliwi. Limadha? Faqada ahliyatahu ka'ab. Na makosa mengine kama haya mengi. Kwa hivyo hili ni suala muhimu kwa Muislamu kwamba asifike katika daraja ya ufasik, kwa sababu Muislamu akifika katika daraja ya ufasik mara nyingi anakosa ahliya. Akikosa ahliya, kuna mambo kadhaa na mambo kadhaa mambo kadhaa hawezi kuyafanya. Wanazuoni wakaingia katika ndani katika masala haya, isipokuwa wale waliohutubia kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa man lam yatub fa ulaika humul fasiqun. Maana yake ni kwamba wale wanaohutubia laysu min alfasiqin. Hatutaki kuwapeleka sana katika masala ya fiqhi, lakini ni muhimu kufahamu masala haya kama alivyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa kumalizia, sijui kama wakati unaturuhusu kuchukua pengine aya, tafsiri ya aya 100, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, awa kullama ahadu ahdan nabadhahu fariqun minhum bal aktharuhum la yu'minun. Lakini nimefahamishwa kuwa wakati wa sala umebadilika na tunaswali saa 2 dakika 10, nafikiri imefika sasa hivi. Naona pengine kwa sababu ya wenzetu ambao pengine wanatoka mbali, tusirefusha sana. Inshallah tunatosheka na sehemu hii ambayo tumeitaja leo katika tafsiri ya aya 99. Palipo na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na akitujalia, tutakuja kuendelea katika darasa inayokuja kukamilisha tafsiri ya aya 100, 101. Tukishamaliza utangulizi, ndipo tuingie katika masala ya sihri na uchawi aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii, suratul Baqara. أسأل الله الكريم المنان أن يجعلني وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.